na Eugene Wamalwa na Mzee Atwoli wakienda kwa Gideon Moi ati wanataka Gideon Moi awe rais. Uhuru ndiye aliwatuma huko na Raila, sio na Raila. Uhuru ndiye aliwatuma huko ndio wasitue Mdavadi. Mdavadi ajue kwamba asipokubali kuwa deputy wa Gideon Moi hakuna kitu kingine Uhuru anaweza kumpatia. Sasa Mdavadi, I'm telling you. Wewe, how can you be persuaded by Uhuru through Oparanyanda, Atwoli and Eugene kwamba uwe deputy wa Gideon Moi, na Gideon Moi kura ya kura ya kuwa rais Busia hana, Kakamega hana, Bungoma hana, Kitale hana, Vihiga hana, everywhere hana. Well, I want to tell you today, ndugu zangu, naomba msikize on the last point. Na kuomba ndugu yangu, don't have a short memory. 2013 wakati wa Shiali na mimi na yule mwalimu hapo nyuma, Dan, tulisimama na wewe, rafiki yako alikuwa Gideon Moi. Kitu ya kwanza, Mdavadi, I want to tell the Abaluhya people, wewe na mimi tulienda kwa Gideon awe running mate wako, Gideon akakata. Gideon akakata. Namba mbili, kura ilipoangushwa Baringo County, Gideon akapata kura 116,000 votes kule Baringo. Na wewe Mdavadi, mwenye ulikuwa unatembea na Gideon Moi, wewe Gideon Moi akakupatia kura 3,800 peke yake. That is not a man to partner with. Uliomno, believe it. Na Eugene Wamalwa na Mzee Atwoli wakienda kwa Gideon Moi ati wanataka Gideon Moi awe rais. Uhuru ndiye aliwatuma huko na Raila, sio na Raila. Uhuru ndiye aliwatuma huko ndio wasitue Mdavadi. Mdavadi ajue kwamba asipokubali kuwa deputy wa Gideon Moi hakuna kitu kingine Uhuru anaweza kumpatia. Sasa Mdavadi, I'm telling you. Wewe, how can you be persuaded by Uhuru through Oparanyanda, Atwoli and Eugene kwamba uwe deputy wa Gideon Moi, na Gideon Moi kura ya kura ya kuwa rais Busia hana, Kakamega hana, Bungoma hana, Kitale hana, Vihiga hana, everywhere hana. Well, Mdavadi, I want to tell you today. Ndugu zangu, naomba msikize on the last point. Na kuomba ndugu yangu, don't have a short memory. 2013 wakati wa Shiali na mimi na yule mwalimu hapo nyuma, Dan. Tulisimama na wewe, rafiki yako alikuwa Gideon Moi. Kitu ya kwanza, Mdavadi, I want to tell the Abaluhya people, wewe na mimi tulienda kwa Gideon awe running mate wako, Gideon akakata. Gideon akakata. Namba mbili, kura ilipoangushwa Baringo County, Gideon akapata kura 116,000 votes kule Baringo. Na wewe Mdavadi, mwenye ulikuwa unatembea na Gideon Moi, wewe Gideon Moi akakupatia kura 3,800 peke yake. That is not a man to partner with. Uliomno, believe it. Na Eugene Wamalwa na Mzee Atwoli wakienda kwa Gideon Moi ati wanataka Gideon Moi awe rais. Uhuru ndiye aliwatuma huko na Raila, sio na Raila. Uhuru ndiye aliwatuma huko ndio wasitue Mdavadi. Mdavadi ajue kwamba asipokubali kuwa deputy wa Gideon Moi hakuna kitu kingine Uhuru anaweza kumpatia. Sasa Mdavadi, I'm telling you. Wewe, how can you be persuaded by Uhuru through Oparanyanda, Atwoli and Eugene kwamba uwe deputy wa Gideon Moi, na Gideon Moi kura ya kura ya kuwa rais Busia hana, Kakamega hana, Bungoma hana, Kitale hana, Vihiga hana, everywhere hana. Mdavadi, I want to tell you today. Ndugu zangu, naomba msikize on the last point. Na kuomba ndugu yangu, don't have a short memory.
2013 wakati wa Shiali na mimi na yule mwalimu hapo nyuma. Hata Dan. Tulisimama na wewe, rafiki yako alikuwa Gideon Moi. Kitu ya kwanza, Mudavadi, I want to tell the Hallelujah people, wewe na mimi tulienda kwa Gideon, awe running mate wako, Gideon akakata. Namba mbili, kura ilipoangushwa Baringo County, Gideon akapata kura 116,000 votes kule Baringo. Na wewe Mudavadi, mwenye ulikuwa unatembea na Gideon Moi, wewe Gideon Moi akakupatia kura 3,800 peke yake. That is not a man to partner with. Yomno, believe it. Na Eugene Wamalwa na Mzaatuli wakienda kwa Gideon Moi ati wanataka Gideon Moi awe rais. Uhuru ndiye aliwatuma huko na Raila, sio na Raila. Uhuru ndiye aliwatuma huko ndio wasikue Mudavadi. Mudavadi ajue kwamba asipokubali kuwa deputy wa Gideon Moi, hakuna kitu kingine Uhuru anaweza kumpatia. Sasa Mudavadi, I'm telling you. Wewe, how can you be persuaded by Uhuru through Oparanyanda, Tuoli and Eugene kwamba uwe deputy wa Gideon Moi, na Gideon Moi kura ya kura ya kuwa rais Busia hana, Kakamega hana, Bungoma hana, Kitale hana, Vihiga hana, everywhere hana. Well, Mudavadi, I want to tell you today, ndugu zangu, naomba msikize on the last point. Na kuomba ndugu yangu, don't have a short memory. 2013 wakati wa Shiali na mimi na yule mwalimu hapo nyuma. Hata Dan. Tulisimama na wewe, rafiki yako alikuwa Gideon Moi. Kitu ya kwanza, Mudavadi, I want to tell the Hallelujah people, wewe na mimi tulienda kwa Gideon, awe running mate wako, Gideon akakata. Namba mbili, kura ilipoangushwa Baringo County, Gideon akapata kura 116,000 votes kule Baringo. Na wewe Mudavadi, mwenye ulikuwa unatembea na Gideon Moi, wewe Gideon Moi akakupatia kura 3,800 peke yake. That is not a man to partner with. Yomno, believe it.